Saini sangapi? Ah, ni makeda bash. Tuzidi bro, ama ni aje. Fiti fiti, situa ya rag. Hot. Kwanza kata, sporty kata, ni lainisha lines vile beat. Kwa kidogo kidogo sasa ndo ashibe vizuri ama. Ama. Ala. Kware kware design ya kungata. Sidare dare tutapaka mafuta. Musage sage akitengesha madoda. Mange usuni wengi wameja dance flow. Wanadai tu makigi na mfuko ukolu. Wameshika tu mabebe wanataka bigalu. Wanaogopa tu unjebe na vile kuna snow. Sura ni ya pasta ila sauti na gangsta. Kika muna upaya misi. Mimi mimi kabijia tena. Bilingi. Please subscribe, nimehepa, nimefika na mboga kwa nyumba, masaa kafi mbaya.